photographer vipi? Eh, safi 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 safi. Wewe ndio van? Van mwenyewe, van photographer. Unajua tulikuwa tunadai shoot kwa director kwako. Sasa amefika kwa photographer mwenyewe bana. Photographer ndamlika hii mtaa yote. Basikia van photographer? Eh, nimemsikia. Ah, ma celeb wote. Niona wapiganga. Si ndio? Au wote mnasikianga kwa FB? Hebu cheki, chekini kazi yangu hata. Chekini hata tu kazi yangu. Si imeweza? Cheki cheki huyo, cheki huyo. Check hiyo. Hiyo focus jo. Focus hiyo. Hizi maoda, hizi maoda tunangi vipi? Lazima uziwakie fo. Ah, wala yenye hapa tujadanganya. Sasa kulizo umeshinda award gani hizo? Nimeshinda Bondeni Photographer of the Year 2018, 2019 kashinda. Niko wewe? Mimi kwani huko niana kwa TV? Ah, unajua sasa mimi hata fuatilia yangu zima vipi. 2019 kashinda. Ilikuwa Bush Party. Photographer of the Year hata 2020. Katika magharibi photographer of the Year. Mimi ndo naenda kushinda. Hata unajua Lunga photographer? Hata natambua mimi nikusema nini bwana. Mimi nakwambia mtaa mimi ndo najulikana. Tunadai shoot, tunadai shoot. Sasa wewe fanya hivi. Tuanze na wewe. Check ingia stage, ingia stage. Tulieni tumcheki hii shot. Check, changamka bwana, changamka. Hizi mada shindangi vivi. Hizi mada cheki. Tulia. Cheki vile jamaa anasimama bwana. Toa singo. Eh, kitukayo, saa. Chucky, ine to focusing. Focusing. Kali, brother, kali. Hata kuweza mara hii. Next, madam. Aya, kwanza, hiko sawa. Sijatoka poa. Kienda kutoka poa, hata virasidika kuonimo, ni nini wewe? Ah, cheki, yoka hivi ndo aione. Haja zitatokea. Kabisa. Zee large. Ndo hiyo. Aya, focusing. Ewe, kali. Mara hiyo watakutombo zinani. Njia brother. Mina kwambia utakuwa mwamaliza bana. Cheki. Watole stingo. Piga sideways, hivo. Hivo. Aya, focusing. Kwa brother umewamaliza. Moja tena. Sawa. Aya, focusing. Ewe, brother, kali. Ni kali nayo. Kali. Kujeni muone. Sasa budi hizi vitu gani unatupiga wewe? Hiyo ndio virasidika wewe. Kali. Na mimi nakaa timbo boy hapa. Wewe ukiona mimi nakaa mtu akape. Mimi nakaa mtu anadai tu kupigwa.